Aló, aló. Aló. Aló, aló, aló. Aló, aló. Aló, aló, aló. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam, ndugu zangu, vipenzi vyangu. Leo niko katika mji wa Vanga. Kwa tarehe kidogo nitawaeleza inshallah. Shukran. Ni sehemu ya mbali moja katika jiji lenye tarehe ya kitiba na dawa linalotawaliwa na mzimle au lango la kuingilia Kenya kutoka Pemba kwa njia ya maji, bahari. Pia nimeleta mteja wangu mmoja katika watu wangu kuja kumshughulikia mambo yake. Kuomba idhini katika mlango wa tatu wa panga ya mzimle kupelekwa kwenda kuomba mambo yake au kutengenezwa mambo yake na vile vile maruhani wake. Niko katika jiji hili kikazi. Na alhamdulillah nitawapa habari kamili kwani naelekea sahi kwenda kupeleka vitu katika lango la mji huu ambalo lafunguliwa rimba lake. Rimba ni lango la kuingilia mji. Huu ni mji karibu sana wa kuingia kutoka Pemba kuingia Mombasa. Katika moja katika shina ya panga ya mzimle. Ukitaka kupelekwa pia vile vile ni mojawapo ya milango ya kuchukulia idhini. Idhini ni ruhusa ya kuingizwa pangani, kutengezwa mambo yako insha Allah, ili utoke kwenye fukara uingie kwenye utajiri, na utoke kwenye dhiki uingie kwenye raha, na vile vile utoke kwenye magonjwa uingie kwenye uzima, na vile vile utatoka kwenye kukosa uingie kwenye kupata. Ni vipenzi vyangu wa sauti ya mzimle, watazamaji, hivi sasa niko katika shughuli hii pamoja na mteja wangu au mtu mmoja ambaye ninamleta kishughuli, nimekuja kikazi. Insha Allah itakuwa faida na itakuwa manufaa kiilmu kwenu nyinyi wengine mlio mbali au ambao hamjanitafuta, nitafuteni muelimike insha Allah mpate faida ya kazi yangu, na vile vile kama nilipotengezea watu wengi mambo yao, na nyinyi mnitafute mtengezewe mambo yenu. Mtengezewe mambo ya kikazi, mambo ya kibiashara, mambo ya kimali, mambo ya kirohani, vile vile mtengezewe mambo ya kifamilia. Famili nyingi zimeharibika. Watoto wote katika family wameharibikiwa ili watu kupuuza mambo yao ya kiada na mambo ya kirohani. Na hizo alishughulikia hilo tatizo na nikaliondoa, na watu wakarudi kwenye amani na usalama, na familia zikarudi kwenye mafanikio na faida, na inshallah mtanikumbuka kwa kazi yangu njema hii. Sitochoka asubuhi wala usiku kwenda mbio kutengenezea watu mambo yao. Mimi ndiye naitwa Mzimle. Nitafuteni, mutafaidika na manufaya ni kwa kizazi chenu. Sasa inaingia kazini. Tutakuwa pamoja inshallah. Nikimaliza nitawapa ripoti kamili kwa nini nimesafiri kutoka mji wa Mombasa paka kufika huku mji wa mbali Kwale katika mji wa Vanga, eneo la Vanga katika lango la Pemba na Mombasa ndani ya bahari kuu, kuja kuleta ada za wenyewe kuomba ruksa na idhini ya kuidhinishwa kumpeleka huu mteja wangu pangani akatengezewe mambo yake na ashughulikiwe haja zake, na vile vile aondolewe mazito yake, matatizo yake na shida zake. Asanteni sana, tuwe pamoja katika sauti hii ya mzimle mwanzo mpaka mwisho. Na wasalimia nikiwa mji wa mbali. Karibuni sana. Asanteni.
Alo, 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 na ripoti nikiwa katika jiji la Vanga, sehemu ya Kwale, kwa kazi maalumu. Ina...